Mimi unabii wangu ni huu: kama dunia ifike mwisho, Tanzania itakuja kuwa na mtawala hata tokana na chama chochote cha siasa, hata tokana na jeshi. Atatoka kwa Mungu. Ataingiaje? Atapenyaje? Atapanguaje mifumo ya hii dunia? Hiyo ndiyo ambayo itamhakikishia kila mtu duniani ametoka kwa Mungu. Huo ndio unabii wangu. Moja ya unabii muuelewe. Hii dunia kama ifiki mwisho hapa kwa hali hizi, Tanzania ndio itakuja kuwa na mtawala wa ajabu ever before. Hajawahi tokea ndani ya hii nchi, hajawahi tokea kwenye hii dunia kwa miaka mingi. Naam, hata naweza kuthubutu kwambia hajawahi tokea dunia. Atapanguaje mifumo inayoonekana ni minyororo imejisuka. Minyororo ni lazima uwe kwenye chama cha siasa, pengine iwe jeshi lipindue. Itokee jeshi, atokee mtu kwenye chama cha siasa, hakuna mageuzi yoyote makubwa yatafanyika. Kuna kikundi fulani kitatoka kwenye shida kitaenda kwenye nafuu, wakati kikundi fulani kinaingia kwenye shida kubwa tena, ambayo kipande kikubwa itakuwa ya dhuluma na maonezi vile vile. Hii nchi nimewahi kusema miaka mingi kule nyuma, hii nchi inawezekana ni nchi ya agano. Hii nchi inawezekana ndio Israeli. Hii nchi inawezekana ndio bustani ya Edeni. Hii nchi muelewe. Hii nchi una vipimo, naipimaga hii nchi naipima. Naudia ili unielewe. Hii nchi ndio iliyookoa Afrika na mpango wa korona. Hii nchi watu waliomba kwa namna gani? Watu waliongea kwa namna gani? Kwa sababu katika maeneo ambayo hakuna mtu duniani amesifika, alipinga korona madhabahuni kwa neno la Mungu kwa nguvu kubwa. Hakuna popote mtu huyo anatajwa. Ni nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ndio iliyo na rekodi ya watu walipinga korona kwa neno la Mungu kwa sauti kubwa ya mara nyingi. Yani waliongea hatari za kila namna zile wakabili. Walitumia neno la Mungu kile kilichoandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hii nchi hakuna mahala unayegugo, nenda kagugo, hakuna mahala utaenda kukuta mhubiri alisimama popote pale duniani alitumia gombo la chuo, alitumia kitabu hiki, alitumia damu ya Yesu, neno la ushuhuda. Sio maombi, sio wale wa Brazili, sio wale wa kule wanaenda kuomba, sio wanapiga magoti. Amna, Biblia ikusema walimshinda kwa maombi, walimshinda kwa neno la ushuhuda wao, kwa damu ya mwana kondoo, alama ya ukombozi ulio juu ya miili yao, lakini pia na maneno ambayo waliyatamka ya kwamba ni kwa neno la Jehova. Hiyo haiwezekani. Kama dunia haifiki mwisho hapa, kwa sababu hapa tulipo hapa imekunogeaje hapa tulipo, dunia inaweza ikafika mwisho. Asipokuja Mungu kuifikisha mwisho, watakosana siku yoyote Trump na Putin na Iran na nini na China. Yani siku yoyote wanadamu wanaizamisha hii, kwa sababu wote viburi vimeongezeka, jeuri ya teknolojia inaongezeka, jeuri ya AI inaongezeka. Kwa mwisho wa siku karibu kila mmoja anasema mimi msiponisikiliza na wamaliza. Na watu wanachoka, anasema afadhali tumalize lakini usikusikilize kwa hayo.
Sasa kuna limoja litasema kama linatania ndio moja kwa moja. Yeye mnafikiri linatania. Sasa mnajua vibonyezeo vya hizi nyuklia lazima vimo na Ikulu. Hata kama vimo kwenye maeneo ya jeshi lazima. Marekani rais begi analokuwa ameshika ndio limeshika remote ya kulipulia vilipulio vya mwisho. Umeelewa? Russia alikadhalika begi analokuwa na rais ndio lina remote, lina kibonyezeo. Lina mahala, yani kuna mahala kavurugwa na mwanamke, kavurugwa kachanganya na watu wengine mmemvuruga. Naamua tu kubonda lile begi na fungua zipu nyingine, fungua ni ti wote mbinguni. Lakini dunia haijaisha hapa. Mungu hajaamua kuhukumu. Wanadamu hawajaizamisha hii dunia. Na mimi ukiniuliza inaweza ikawaje, hainiingii kichwani. Lakini nikisoma hii Biblia naiona kuna wakati amewahi tokea mtu alikuja kulipa kisasi cha ubaya wote wanadamu walifanya. Na akahakikishia wewe utawala utakuwa na nguvu za kuua watu kwa moto unaotoka kwenye kinywa na kwa upanga unaokuwa mikononi mwa mtawala huyo. Karibu kila aliyehusika kufanya mabaya atapata malipo, sio ya kwenda kuyakuta mbinguni, atayakuta hapa duniani. Huyo mtu hawatamuita nabii. Huyo mtu kuna mahala hawatamuita ni mtu wa Mungu, kwa sababu atakuja kana kwamba ana roho mbaya kuliko shetani. Na kumbe ndo kaja kutimiza unabii huu nao kuambia leo. Sitaki kuuchambua kwenye Biblia. Narudia tena unielewe. Anakuja kuinuka mtu kwenye hii dunia, na ni kama atatokea Tanzania. Atalipiza kisasi juu ya ubaya wote. Atainuka na moyo ambao karibu kila atakayemwona atasema mtu huyu ana roho mbaya kuliko shetani. Lakini mtu huyo atakuwa ni nabii. Amen. Na yani kuna wakati fulani Mungu aliwahi kumwambia Sauli kwamba nenda kaangamize. Sauli kuna mahali alipofika akaangalia hivi, aliona lakini huyu mwingine huyu kuna mahali anaweza akaja kunifaa. Huyu mwingine anaweza kuja kunifaa huyu. Ngoja nimchukulie tu kama mimi. Na mimi niweka akiba, watu wanaweza kuja kunichukulia, wakubwa kama hawa naweza kuja kunichukulia. Uone sauti ambayo Samuel alikuja kuisema. Naomba uisome. Afu kwa uelewa wako uniambie kama hapa nani ni nabii. Samueli alikuja na roho mbaya hapa. 15:32. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 32 anasema. Ndio. Ndipo Samueli akasema, ndio, nileteni hapa Agagi, ndio, mfalme wa Amaleki. Ndio. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu. Agagi akamwendea kwa nini? Kwa utepetevu. Yaani unajua mijitu ambayo imeshawahi kufanya mabaya inapofika mara lenyewe limebanwa. Ina namna ya kuonyesha ni kabisa, hebu nionyeshe huruma ya kila namna. Hebu 7 mara 70 nisamee, wewe ni mtumishi. Sasa wana kwenda kwa utepetevu huo kama Samuel aligeuza mawazo. Akasemaje? Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu. Naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Bila shaka umeondoka. Sikuachi. Ikawaje? Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, ndio vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake.
Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Wewe unamuona huyu ni nabii? Huyu Samueli ni nabii? Si unamuona Agagi alivyomwendea kwa mwemwe. Bila shaka uchungu umeondoka. Uchungu wa mauti umeondoka. Sijui ni mimi nimeacha kuogopa, sijui ni wewe sasa umeshaona hakuna sababu niue. Samueli akasema, kama ulivyofanya wanawake kufiriwa na watoto, alikadhalika mama yako atakosa mtoto. Samueli sio nabii? Kuna unabii nimetoa hapa, msubiri. Rudi Mwanzo 9 mstari wa 6. Ndio maana ningeonya sana mtu yoyote anayetenda ubaya ache ubaya. Yaani yoyote anayetenda ubaya, yoyote mwenye cheo chochote, kazi yoyote, mahali popote, aache kutenda ubaya, kwa sababu atakuja kuinuka mtu yupo kwa ajili ya kulitimiza neno la Mungu tu, na itakuwa kwa muda mfupi, lakini wenye maajabu mengi sana. Soma hiyo Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 6 anasema. Anasemaje? Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Bwana asifiwe. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwaga na nani? Hilo andiko alijatenguliwa Agano Jipya. Kuna maana Yesu, Petro amemkata mtu sikio, anasema rudisha upanga ndani mwake. Hivi hujui auae kwa upanga na kufa kwa huo? Umeiona hilo andiko alijafa Agano Jipya. Alijafa. Ukitaka kuona alijafa, malizia hii Ufunuo sasa. Huyu mtu bado inaonekana yuko mbele. Yuko mbele. 13 Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Anzia mstari wa 8 tu kwa ajili ya muda. Mstari wa 8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Nataka tufahamu limekuchanganya kiasi gani. Unaona ni alieleweki kiasi gani? Jua tu anaenda kuinuka mtu ambaye kazi yake itakuwa tu ni kuangalia nani uliwahi kuhusika kuua nani. Mimi ilikuwa bahati mbaya, hamna shida. Mimi ilikuwa bahati mbaya hapa, unajua cheo, kazi ilikuwa, hamna shida. Yaani mimi ilikuwa, yaani hakuna sababu ya mahakamani, kesi, nani ameshinda, ikawa hakuna hiyo sababu. Ni si kweli? Kweli? Si uliwa? Ilikuwa hivi na hivi, si kweli? Hamna shida. Uliteka watu. Basi hayupo. Huyo mtu hataitwa nabii, hataonekana tena kuwa nabii. Lakini karibu dunia yote itatetemeka mbele yake. Na swala la mpinga Kristo, lakini kuna swala la nabii wa Mungu. Dunia yote itatetemeka. Sasa hayo achana nayo.